Yeah. Lazima tuwape habari zao wanaume mbea. Ah, wamekuchosha bwana. Ama vipi noiza? Alafu unachanganyia vinanda mwanangu. Nipe na shambulia kwa mabomu. Tabia zao chafu. Hizi tabia za watu wengine ni tabia zilizo shinda. Mambo ya kusengenya ndio kazi wanayopenda tena shindwa. Kama pia mwanamume chunguza maisha mwenzako. Wakati mwenye tabano meshindwa na maisha yako. Basi kukaa kikundi mwasengenya kwa kicheko. Sijui waite vipi watu waiga mitindo nyuma iga tabia za kike. Nyeri muvae vimini nanyi ponka jisungushe. Pika epiko mpake kwenye muna tapoti kabisa na isia nyingine. Kuna uwezekano labda mnafanya mengine. Tabia mbiso nazo ni tabia za kianithi. Iweje mwanamume unapenda mambo kinafiki. Tukufananisheje badili jino chosufi. Ama kwa fupi binti mana sioni ubora mwanamume kwa mdaku. Kajifalisha taji kuchunguza maisha watu. Sio watu wapo wengine wakawaido kavibara sani. Mtu wanapopita tu wanamsema kwa ulimi. Sasa nini nachowaeleza mimi? Kama tu kusengenya ndio kazi munayoiweza. Naona kilichobaki bado macho kuelegeza. I'm not cop. Nashindwa na itabia mwanamume kwa mbele. Anapokaa na kumwingia watu kuyaongee. Kuna baadhi ya wengi wanaopenda itabiri na magambo yatawashuka kwa kusambaza umbea. Umesema iweje unakuwa mbea? Umeshindwa na kwako ya wenzako unayongea. Mpaka zina ndoza watu na chochea. Kisha napozo sana pembeni unashangilia. Wazushi, wasabasi na wapambe looks. Sio na wadisi. Tabia za kike mwache. Kwani nakera sana imebidi tuelimishe. Neka kikao unamsengenya mwenzako. Kinachokuma nini mbono siseme ya kwako. Itabia chafu kwa kweli inaleta aibu. Ningekuwa na uwezo moja moja ngefunza da. Na wapo kweli kama vipi soko pay. Tabia zombea kwa wome hiyo haifai. Kama mtu amekosea boro mweleze wazi. Menisikia popote ulipo ujumbe umekufikia. Haipendezi kama kwani ulizaliwa mume. Kuendekeza mambo kiki unamkosea hata mtume. So irekebishe ujeshimu situangushe. Tuonyeshe mfano mwema kwa jamii tusipotoshe. Nashindwa na itabia mwanamume kwa mbele. Anapokaa na kumwingia watu kuyaongea. Wengi wanaopenda itabiri ya magambo yatawashuka kwa kusambaza umbea. Na naposema wanaume sio kuwa na manisha wote. Kuna baadhi ya wengine waliona mambo kike. Mwanamume anapokuwa mbea kundi gani tumweke? Sio ni kama wana maana zege mambo wanofanya. Wanapokaa popote lazima tasengenya. Usikize wanavyosema. Oya haya mshikaji. Mbona ule bwana ukatize galala chini na mkeka mwanangu? Yani hata godoro hana. Haya kweli ni sawa upya madume kwa hivi. Yaibia kukosea kusema wanaume kama binti. Mimi munga mkono baada kufanya utafiti wanaume wengine fake. Kweli kabisa mimi na waita bandia. Yani wanaume walo yumba kitabia. Hawana mapya zaidi ya kusengenya watu. Madomo yamewashuka kwa kukusambaza udaku. Hivi na faida gani unapomsengenya mwingine? Inachukiza sana wacheni ukweli kusemwa. Dume kamili hana tabia zombea. Na mwenye tabia za kike ni bora tu akaolewa. Nashindwa na itabia mwanamume kwa mbele. Anapokaa na kumwingia watu kuyaongea. Kuna baadhi ya wengi wanaopenda itabia. Na magambo yatawashuka kwa kusambaza umbea. Nashindwa na itabia mwanamume kwa mbele. Anapokaa na kumwingia watu kuyaongea. Kuna baadhi ya wengi wanaopenda itabia. Na magambo yatawashuka kwa kusambaza umbea. Jambo kurekebisha tabia. Wambie. Ya wale wanaume elimisha umbea. Safari hamna bahati. Bado jumba ni lile lile. La kijani. Producer naye ni yule yule. Okay, sure. Watu nao ni wale wale. KB. Na K-Dash. Lazima mtaelimika.